Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you're well and good. That's your time. Subscribe, like, and comment to our channel to be the best one to check what they care on for the Genex Online TV. Today is big day. There are big matches between SETIF against Raja Casablanca for the CAF Champions League. I think we want to see what they care on about this match. So subscribe, like, and comment in order to be together. I hope you will enjoy. Moja kati ya mchezo mzuri ambao leo tunakwenda kutazama ni kati ya timu ya SETIF ambao wanakumbana na timu ya Raja Casablanca, ambao mchezo huu muda si mrefu kutoka sasa hivi utakuwa live kabisa kutazamika kupitia Genex Online TV, sehemu special zaidi. Sisi tutakuletea highlights na matukio yote, ili mradi wewe uwe miongoni mwa watu ambao wenye kushinda lakinaga ubaga na kupata kufahamu je ni nani leo ataibuka mshindi. Je, ni Raja Casablanca au ni timu ya SETIF? Ni ndani tu ya dakika 90 itaamua. Hapa hapa tutakuletea highlight zote ambazo wewe unatamani kuzipata na upate kujua je ni kweli SETIF ameweza kuwa bingwa katika mchezo huu au ni timu ya Raja Casablanca ameweza kuwa bingwa katika mchezo huu. Tutambue tu katika mchezo huu timu ya SETIF ndio wako nyumbani, Raja Casablanca wapo ugenini. Ndani dakika 90 itaamua na kile ambacho sisi tunaenda kukitazama kitakuwa buruburu kabisa. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha subscribe, like na comment kwenye YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana sana sana. Hii ni Genex Online TV, ni kati ya timu ya Raja Casablanca dhidi ya timu ya SETIF katika kombe la CAF Champions League, mchezo ambao ni wa aina yake. Subscribe hapo, like, natumai utakuwa mwenye kuenjoy ile kinoma na umma. Ciao.